Shalom. Kwa majina naitwa Editha Julius, ni mwimbaji wa nyimbo za injili. Nakukaribisha katika tamasha la Imba kwa Akili msimu huu wa nane. Tamasha hili litafanyika tarehe 31 mwezi wa 10 mwaka 2021 pale NSSF Ilala. Hakikisha unafika saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 12 jioni. Mimi tayari nimekwisha kununua tiketi yangu. Je, wewe unayo? Hii si ya kukosa. Muda ni kuanzia saa 3 kamili asubuhi mpaka saa 2 kamili usiku.